naitwa François Isaya, kama mwenyekiti wa kundi nzima la Acha Maneno. Nimesimama hapa tu kwa ajili ya kuwajulisha jamii, yawezekana wapo watu wanaweza kuwa na maswali mengi kulingana na kundi la Acha Maneno. Moja tu kundi hili lipo sababu ya kusaidia jamii ya Kiafrika ambao wapo hapa Marekani, state ya Kentucky, Syria, Louisville. Tunasaidia jamii sababu ya nini? Yawezekana una sherehe yako au unapangilia sherehe, lakini huku tulivyokuja, utakuja kujikuta mtu amekuja peke yake, ana ndugu au ndugu yake yuko Missouri au yuko New York, mbali sana na hapa. Sasa utawezaje isherehe ili iwe nzuri? Sasa kundi ili tumeona tuliunde sababu ya nini? Ya kurahisishia watu kama hao, kuwasababishia kile ambacho wanakiona kama kuwa kigumu kwao kiwe rahisi. Ndo lengo la kundi. Si hilo tu, yawezekana umezaa mtoto wako na unataka uwe na sherehe, lipo kundi. Yawezekana pia umepata msiba, hujapata watu kukusaidia za kukusapoti, kundi hili lipo pale. Yawezekana pia una baby shower, kundi hili lipo pale. Kwa hiyo kundi hili aliko sababu ya sherehe tu, yani sherehe zote linamiliki. Pili, kundi hili lipo sababu ya kusaidia watu kwa kile ambacho unaona kama hiki kitu sitokiweza. Kundi hili linakusaidia ili ufikie lengo au madhumuni ya kile ambacho umekitarajia. Ndo sababu ya kundi hili kuwepo. Kwa hiyo ni kuombe rafiki, kuombe ndugu, ni kuombe mpendwa. Yawezekana ukasikia jina la Acha Maneno, si kana kwamba ni jina mbaya, ni jina nzuri na ni jina lina maana yake na lina msimamo wake. Kwa hiyo tu nataka niseme hilo kama kiongozi, na niwasi hilo na niwajulishe hilo. Yawezekana watu wengi wanaweza kuwa na mambo mengi sana ya kufikiria, ya kuongea, ya kutafakari, lakini hapana, kundi hili ndio msimamo wake. Kwa tuko hapa Louisville, Kentucky, tuko maeneo ya Amerikani. Ukitaka utatupata pale tu, kuuliza nataka niwapate wana Acha Maneno, utatupata vizuri sana. Niombe tu Mungu akubariki, Mungu akusaidie na Mungu akuzidishie. Amen. Nimeshukuru kupata na nafasi kama hii kwa ajili ya kuweza kuongea moja ama mbili. Kwa majina ni kwamba naitwa Mindi Wilima. Nimesimama kwa niaba ya kuongea machache tu kwa ajili la kundi letu ambalo liko hapa, linapatikana hapa Amerika. Chanzo ni hapa Aluvo, state ya Kentucky. Niseme kwamba kundi hili lina malengo, maana ni kundi ambalo limeundwa kwa ajili ya kusaidia watu. Hivyo tu niseme kundi hili linaitwa kwa jina linaitwa Acha Maneno, na nimesimama kuweza kuongea neno moja ambalo napenda niambie ndugu zetu wote wa Afrika ambao wako kwenye state tofauti tofauti. Ni kwamba ili kundi la Acha Maneno, unaweza ukasikie jina labda ukajisikie kutafsiri tofauti, ila ukipenda kusikia tofauti ama tafsiri la jina la Acha Maneno, ni lazima uweze kuongea na uongozi wa kundi hili, utapata mengi. Hilo kwanza niweze kukuambia hilo kuhusu jina Acha Maneno. Na ninaweza nikakupa na nyongezo wewe ambao unatusikiliza, ambao unatufuata kama wanakundi wa Acha Maneno. Ni kwamba kama unavyosikia, Acha Maneno ni kundi ambalo
haswa sana linabeza katika ngazi mbili ama tatu kuu. Kwanza kusaidia familia ama jamii ya Waafrika wote, iwe katika tatizo, iwe katika sherehe, iwe katika misiba, yani kwa kila jambo lile wanaacha maneno, tunakuwa pamoja kwa kushirikiana kwa ajili ya kusaidizana. Hivyo niweze kusema kwamba kundi hili lina maono, lina mtazamo kwa ajili ya Waafrika wote. Hivyo nikukaribishe, sio kwamba tunafanya publicity ama kuita watu, lakini hiki ambacho tunakifanya kwa ajili ya Waafrika wote, kuweza kuangalia kipi ambacho tunaweza kufanya kwa ajili ya kuboresha. Maana makundi ni mengi Afrika mzima, hapa Amerika, lakini pamoja na hiyo tumeona tufanye hili kundi kwa ajili ya kusaidia. Acha niseme kusaidia kipi, unaweza kuwa na sherehe, utakusaidia kwa mawazo, kwa mipango, kwa kila kitu tunasaidia. Unaweza kuwa hata na msiba, tunasaidia. Unaweza kuwa hata na mawazo ambayo unaweza kuunda kundi lingine, sijui mawazo mbalimbali ile, kama kundi la acha maneno, inakusaidia kipi ambacho unaweza ukakifanya kwa mradi, kwa nini tunaweza tukakusaidia kwa hilo. Maana sisi ni binadamu na tunafaa wakati kwa wakati tunafaana. Hivyo nimesimama niweze kuwashukuru ambao mnanisikiliza. Sisi ni kundi la acha maneno, na wewe ambaye unaweza ukataki kuungana na sisi, iko muhimu sana kutufuatilia, namba utaweza kuzipata. Ambaye alikuwa anaongea kwa majina ni Mende Welema, kama teknisye ama mshauri wa kundi la acha maneno. Asanteni. Jina mimi naitwa Emmanuel Elekamo, ndio jina langu. Yamkini unaweza ukasikia jina jingine tofauti na hilo. Mimi naitwa Volvic. Basi tu ni kusema kwamba kwa siku ya leo tunakwenda kutapanya jina la acha maneno. Yamkini unaweza ukakwenda kuona sura hii. Kwa kweli katika acha maneno mimi ndiye mwenyekiti makamo wa acha maneno, na tunalo sherehe ambayo tunakwenda kuliandaa ya mwezi huu ambao tunao tariki 29 ya mwezi huu. Kwa kweli so nyote ambao mnakwenda kualikwa, tunakwenda kuwakaribisheni, na yamkini kwamba hauja kwenda kupata mwaliko huu, kwa kweli utakapotizama video hii peke yako uweze kujioji moyoni mwako kwamba utakwenda kuwepo kwenye sherehe hii. Unakaribishwa kwa moyo mkunjufu. Asanteni na Mungu awabariki. Jina naitwa Bernard, na majina yangu katika kundi hili la acha maneno, mimi ni mtu wa protocol, yani nahusika na mambo ya tumbo. Tu basi mimi napenda kuongea kwamba tuna sherehe ya tarehe 29 za mwezi wa 8 hapa Kentucky Louisville, na tunawakaribisha nyinyi wote katika nchi hii ya Kentucky Louisville, kwa sababu kuna sherehe ambayo tutafanya bibi ya sombe ya mtoto wetu wa mwanakamati Zabeni. Tuko hapa Luvo, kwao tutasema asanteni mkifika, na tunawakaribisha nyie wote, na Mungu awabariki. Safari njema, mkifika hapa kwetu tutashukuru Mungu. Asante.
ndio baba yake Ajane na acha maneno ya kundi langu. Mimi ni Zabene Kamlete, mtoto wa Fuleru. Mtoto wangu naandaa maandalizi yake kwa sababu ya kwenda kufanya umoja wa kundi ili tuwe pamoja kufatana na sombe yake. Itakuwa tariki 29, itakuwa siku ya 6 Kiswahili cha kwetu Afrika, na tunajiandaa vizuri kama vile kundi ya wana acha maneno. Tuko vizuri kabisa, tena tunajiandaa kabisa bila tatizo yoyote, na ninge furahi wote ambao watapata kwa live washiriki pamoja na sisi. Kuna makundi mbalimbali ambayo tutawaalika, na ningependa wote ambao watajisikia, ambao watasema hapana, acha maneno, acha twende tuitazame, na acha twende tuishiriki kwenye live yao ya ukumbi ambao wanaandaa maneno yao, watakuja. Karibuni, karibuni yote, mufike kwa ukumbi wetu, maandalizi yetu, tutakuwa pamoja. Karibuni zaidi kabisa, ila kundi acha maneno iko tayari kwa kupokea kila wowote ambaye atafika. Asanteni sana. Mimi ni Zabene Kamlete, mtoto wa Fuleru. It is acha maneno lango jina huwa naitwa nani Deva Gordeva, sio lango jina. Mimi ni kaji wa nani Washington State, yani Siaro ndio kwetu nyumbani, lakini niko hapa Kentucky na nimekutana na jamaa wangu na rafiki zangu, watu wangu wa mwili na roho. Tuko nao hapa, wana kikundi fulani na kuitwa acha maneno, na mimi niko baadhi ya mtu acha maneno. Na nashukuru sana kwa sababu na mimi mwenyewe nimejiingiza kwenye kundi hilo kama mwana member. Na ila nitaomba sana acha maneno kama kundi chetu, kikundi za kwetu kinaitwa ni CNI ambao kiko Washington State. Na naomba kenyewe kisogee kama sisi tulivyosogea. Na kuna sherehe inataka kufanyika, mnaombewa ni nyote muje kwenye sherehe kama hiyo. Iko tariki 29 mwezi wa 8. Ya tunataka kutoa mtoto wetu anaenda kwake, na tutafanya hiyo sherehe. Na tunaombeni nyote muje kwa sababu mtaona acha maneno watu gani. Mtatuona sisi ni watu gani. Kama ni michezo tunajua, kama ni nini tunajua, vya kwetu sisi tunajua. Vya asili tutaifanya kila kitu. Sisi ni acha maneno, na tunaombeni nyote muje, karibuni sana. Kwa sababu tutakuwa pamoja na nyinyi. Jina naitwa Asende Iana. Mimi ni mwanachama wa kundi la Acha Maneno. Tunawakaribisha wote ambao wanajisikia kuja kwenye kundi letu ambao tumefungua hapa Kentucky Louisville. Karibuni sana, tunawakaribisha wote. Asante, nashukuru sana. Na kwa jina Asende Iana. Jambo, kwa majina naitwa Enoch Zakaria. Naishi katika state ya Kentucky, jimbo la Louisville. Napenda kuambia kwamba mimi ni mwanakamati wa acha maneno.
Acha Maneno ni kundi ambalo linasaidia watu katika hili na hili kuhusiana na jamii. Leo unaweza kaona sherehe yako, una mtoto wako, unaosha mtoto wako, hiyo una uwezo wa kutushirikisha sisi, tutatengeneza vizuri katika mambo yako yote na sherehe yako katika hiyo itaenda vizuri. Naweza nikawakaribisha watu wote, yeyote anayopenda kujiingia katika kundi la Acha Maneno, tunawakaribisheni, ila huje kwa niaba ya kuendea maendeleo katika kundi, usije kwa niaba ya kuvuruga kundi. Asanteni sana. Jina la Sifa Francois, niko mwanamemba wa kikundi cha Acha Maneno. Tunawakaribisha sana kwenye kikundi chetu, tunawapenda, tunawathamini kama wandugu zetu. Kwa yule ambao anataka kujiunga na sisi, karibuni sana. Tuna sherehe ya mwezi wa 8 tarehe 29, tunawakaribisha tena sana kwenye sherehe yetu. Jamani, tunawaambieni muwe huru kwenye sherehe yetu. Tuko kikundi cha Acha Maneno, hatutaki maneno, ndo maana ya kikundi chetu. Asanteni sana. Jina naitwa Azina Zakaria, naishi Louisville, Kentucky. Tuko hapa kikao chetu cha kundi yetu ya Acha Maneno. Tunaandaa jinsi tutafanya sherehe yetu ya tarehe 29 mwezi wa 8. Ningewaomba watu wote wa hapa Kentucky, bila tu hata Kentucky, state zingine, tunawakaribisha sana na mkuya kabisa, mkuya kundi ya Acha Maneno. Kundi ya Acha Maneno ni kundi nzuri, nasaidia watu, na karibuni sana. Ndio hayo tu. Naitwa Esther Zakaria, ukitaka kunipata niko naishi Kentucky Louisville, naishi maeneo ya Americana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi wote ni wazima, ila tuko hapa kwa mall. Tunakuja kufanya shopping. Tuna sherehe ambayo tunaandaa kutoka kwenye kundi la Acha Maneno. Ninawakaribisha sana kwa wote wale watakaojisikia. Kila sina mengi ya kuongea, na watakia kila laheri.
vitu vitakuwa moto siku hiyo. Itarehe 29 mwezi wa 8. Kiongozi hapo pale. Acha maneno. I will not leave, I will fight for you, for everything.